Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anaishi ndani yake? Si mwingine bali ni Prophet Tito Lemo. Ni yule yule nabii wa kipekee ambaye maelfu ya wengi wanapata kurejeshewa nyota zao. Ni wengi walitabiri haikufanyika na ni wengi walibashiri haikutendeka kutokana na jicho la kiungu lililo ndani yake. Ni thibitisho la kuaminika kwamba Prophet Tito Lemo anatembea katika majira ya kiungu. Na sasa yajayo inafurahisha. Ungana na Prophet Tito Lemo ni katika ibada za ukombozi. Healing deliverance prophetic moment with Prophet Tito Lemo. Kumbuka inafanyika kila Alhamisi, bila kusahau Jumapili katika ibada kuu ya matendo makuu ya ishara na miujiza. Usipange kukosa katika ibada kuu ya Jumapili hii iliyojaa uwepo na nguvu za Mungu zitakazo ondoa kila laana, mateso, magonjwa, kukosa kazi, roho ya madeni, vifungo mbalimbali, kamba za mauti zilizokamata nyota yako, zote zitakatika. Kumbuka itafanyika katika kanisa la Fireland Kangundo Town, maarufu kwa Masai. Kwa maombi na maelekezo zaidi unaweza piga nambari ya simu 0711 47 55 71 or 0701 04 04 03. Nyote mnakaribishwa. Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu anaishi ndani yake? Si mwingine bali ni Prophet Tito Lemo. Ni yule yule nabii wa kipekee ambaye maelfu ya wengi wanapata kurejeshewa nyota zao. Ni wengi walitabiri haikufanyika na ni wengi walibashiri haikutendeka kutokana na jicho la kiungu lililo ndani yake. Ni thibitisho la kuaminika kwamba Prophet Tito Lemo anatembea katika majira ya kiungu. Na sasa yajayo inafurahisha. Ungana na Prophet Tito Lemo ni katika ibada za ukombozi. Healing deliverance prophetic moment with Prophet Tito Lemo. Kumbuka inafanyika kila Alhamisi, bila kusahau Jumapili katika ibada kuu ya matendo makuu ya ishara na miujiza. Usipange kukosa katika ibada kuu ya Jumapili hii iliyojaa uwepo na nguvu za Mungu zitakazo ondoa kila laana, mateso, magonjwa, kukosa kazi, roho ya madeni, vifungo mbalimbali, kamba za mauti zilizokamata nyota yako, zote zitakatika. Kumbuka itafanyika katika kanisa la Fireland Kangundo Town, maarufu kwa Masai. Kwa maombi na maelekezo zaidi unaweza piga nambari ya simu 0711 47 55 71 or 0701 04 04 03. Nyote mnakaribishwa.